The national and county health sector players have converged in the coastal town of Mombasa to review the universal health coverage program. The conference seeks to formulate strategies on how the health service provision, which was previously piloted in 5 counties, can now be expanded across the country. Unless then we are going to amend katiba, ili tuseme kazi mingi itachukuliwa kutoka kwa counties ili ende kwa national government, itakaa vile vile imekuwa tukifanya. Na pia itakuwa ngumu sana ukiwa na madaktari ambao wanalipwa na mtu mwingine kwingine, na wewe ndio unaangalia hii kazi, inakuwa ngumu sana kufanya proper supervision na watu kufanya kazi vile wanatakikana wafanye kazi. Bona hii imekuwa shida tangu ianzishwe, ni kuonyesha kwamba Minister of Health hawajafanya kazi yao vizuri. Na ni mzuri kuambia wazi waziri Kagwe sasa ashikilie usukani, na najua rais angependa at least kuacha legacy ambayo wananchi wa Kenya wanapata health, universal health care ikifanya kazi. Pia sisi magavana tunasema lazima tuuzishwe katika NHIF, tuingie kwa board ya management na pia kwa KEMSA. Kwa ida zile pesa ambazo tumekuwa tukipata za UHC ni kama milioni 700-800 hivi, ambazo zimeenda kununua madawa na bidhaa tofauti. Mimi kwa hesabu yangu, na tukaa chini na Uhuru Kenyatta, tukasema kwamba in at average tunahitaji bilioni 1 kwa kila county kwa mwaka. Kwa hivyo tukiwa na bilioni kama bilioni 50, kwa sababu county zingine kama Nairobi zitahitaji zaidi, county kubwa kubwa zingine zimeachwa nyuma kidogo zitahitaji pesa zaidi, lakini bilioni 50 ikitengwa kando hata kwa budget ya kawaida inatosha kupiana UHC, kujenga polepole, kufikia miaka 5-10 itakuwa sambamba.